mada tunayozungumzia sasa hivi ni kuhusu lugha yetu ya taifa na faida zake kiuchumi, kijamii, tunayejua, tunayeenzi, ina faida gani tukitumia katika swala za kielimu na kiuchumi na kijamii. Na mwisho siku tupate suluhisho, je, kuna haja kubadilisha lugha au ibaki vile vile na kifanye nini kuiboresha kuwa kweli lugha ya taifa. Na yote hii ni katika harakati za miaka 50 ya uhuru, tunajaribu kugusia facets tofauti tofauti za kuadhimisha miaka 50 ya uhuru. Miaka 50 ya uhuru lugha ya Kiswahili imekuwa lugha yetu ya taifa au labda sio, nisiongee mimi. Nimuulize dada, lugha yetu ya taifa ni Kiburu eh? Hapana, ni Kiswahili. Ni Kiswahili. Ndiyo. Kipi cha Unguja na Pemba, cha Wachaga, cha watu Tarime? Ni Kiswahili fasaha. Kiswahili ambacho kimetokana na Kibantu, ambacho kinahusu Waswahili wote. Tunaposema lugha ya taifa, tuna maana kwamba ndio lugha inayoweza kuunganisha watu wote waweze kuelewana katika mambo mbalimbali wanaweza kuyafanya ya utendaji kazi wa siku kwa siku au hata katika biashara. Hebu niangalie data yangu hapa haraka haraka ambayo research team ya Daladala imekusanya, na nikuonyeshe tu uhimizaji wa matumizi ya Kiswahili. Baada tu ya uhuru mwaka 1961, Kiswahili kitangazwa kuwa lugha ya taifa, na katika kuadhimisha tangazo hilo, waziri mkuu alitangaza Kiswahili hicho kutumika katika shughuli zote za umma. Na kutoa mfano wa kutekeleza agizo hilo, Desemba 10 mwaka 1962, Rais wa Jamhuri ya Muungano Tanganyika Mwalimu Julius Kambarage Nyerere alitoa hotuba ya kitaifa kubwa kwa Kiswahili. Hotuba ya jamhuri ilitolewa kwa Kiswahili. Tukaendelea Januari mwaka 1967, agizo lingine lilitolewa na makamu wa pili wa rais Kawawa wakati huo Rashid, kwamba Kiswahili itumike katika shughuli zote za kisheria na za kitaifa. Tukaendelea Mei 1967, tamko kuwa Kiswahili iliyo lugha ya kufundishia katika shule za msingi toka darasa la kwanza mpaka la saba litolewa. Mwaka huo huo 67, sheria namba 2 iliunda Baraza la Kiswahili la Taifa ili kusimamia kuratibu maendeleo ya Kiswahili nchini, na ikapitishwa na bunge. Lengo la kufanya kama Kiswahili kiwe lugha ya taifa ni kufanya kwamba watu wawe na umoja, wana unity, yani Watanzania wote wawe pamoja katika shughuli mbalimbali, yani kwamba waunganike, wasio wa Ruguru, wasio wa Bondei, wasio nani, iwe kuwe na lugha moja ambayo inaunganisha Watanzania wote. Sasa kama taifa hili liweze kutambulika, lazima liwe na kutumia lugha fulani katika nyanja zote tatu: kiuchumi, kijamii na kisiasa. Sasa tukiangalia sisi katika hizo nyanja tatu, Kiswahili huwa kinatumika katika kijamii tu peke yake, lakini katika hali ya utafutaji na nini lazima utumie lugha nyingine, sio ya taifa Kiswahili. Hata bungeni wameruhusu lugha hizi mbili. Kwa hiyo ili lugha ikamilike iitwe lugha ya taifa, lazima itumike katika nyanja zote tatu. Sasa kama kweli tusipojivunia Kiswahili, kuona kwamba tuna sababu ya kutanguliza lugha nyingine ili tuweze kuendelea kiuchumi, basi tutatawaliwa kwa lugha hiyo. Unajua kila nchi inakuwa na utamaduni wake, na lugha ni mojawapo ya utamaduni wa nchi fulani. Sasa sisi nchi yetu ya Tanzania, Kiswahili ndio utamaduni wetu. Chukulia tu kabila yako unayotoka. Unapoongea labda na mzazi wako, unajikuta kwamba unafeel kitu fulani, kwamba unafanya kitu ambacho ni tofauti na wengine. Sasa nitazungumzia kwa upande wa elimu. Kwa upande wa elimu, tukiangalia nchi zingine ambao wameendelea, ni kwamba wanatumia lugha ambayo inaeleweka, yani ya kwao. Kwa mtoto unasoma toka shule ya msingi, sekondari, sijui wanatumia lugha hii ya aina moja. Kama China, safi kabisa. Sasa kwa sisi wa Tanzania tunashindwa kutumia Kiswahili moja kwa moja kuona kwamba ndio lugha yetu ya mawasiliano na ndio lugha yetu ya kiuchumi, baada ya kuona kwamba labda tulirithi sana tabia za kikoloni na kuona kwamba lugha yao ndio ilikuwa ni lugha ya utamaduni nzuri, au watukana lugha zetu za kishenzi, na hiyo ndio ilikuwa dhana ya wakoloni kutuonyesha kwamba chetu hakifai, chake kinafaa. Mtoto anasoma shule ya msingi anatumia, anafundishwa kwa Kiswahili, yani Kiswahili inafundisha masomo yote, alafu Kiingereza anafundisha kama Kiingereza somo moja. Akifika sekondari anapata shida, kwa sababu masomo ya sekondari yanafundishwa kwa Kiingereza kasoro Kiswahili. Kwa hiyo utakuta haelewi. Ndio hii mpaka inapelekea mtu anashindwa kusoma, kuelewa masomo ya science vizuri. Kwa hiyo utakuta tunashindwa na science, tunakosa kupata na science wazuri kwa sababu ya lugha. Kwa mimi ninachoshauri ni kwamba tungetumia hii lugha ya Kiswahili toka primary mpaka sekondari mpaka hata chuo kikuu, tuweze kupata wana science wazuri ambao wanaelewa wanachokifanya ni kitu gani. Hapo ndio unapokuja kwamba unakuta kwamba hata wale waliotangulia wanakuwa ni wako kisiasa zaidi, kwamba waongee waonekane kwamba wamefanya, lakini hawana usimamizi. Kwa sababu kama mimi ni kiongozi,
nimetoa tamko kwamba Kiswahili kifanye moja mbili tatu na simamia nilicho kitamka kitekelezwe, lakini unakuta kwamba kinakuwa ni lugha za majukwani. Lakini sasa tukiendelea kutumia Kiswahili Kiingereza, Kiswahili Kiingereza, ndio utakuta unajua tena wana sayansi wengi, madaktari ni wachache, sijui ma engineer ni wachache, kwa sababu ya lugha inatusumbua. Lugha ndio tatizo. Tumezungumza kwamba Kiswahili ni lugha ya taifa, lakini ukija katika matumizi halisi hatuichukuli kwamba ni lugha ya taifa, na tunaendelea kuwa wategemezi, kwa sababu kama mataifa mengine yanao uwezo wa kutumia lugha zao hususan katika kufundishia kuanzia labda level ya chekechea mpaka chuo kikuu, na wanapata maendeleo tu makubwa, kwa nini sisi wa Tanzania tushindwe kufanya hivyo? Lakini hata sasa tunapozungumzia Kiswahili, tulio wengi tunaishia katika hiki cha kuzungumza tu, lakini tukija katika utaalamu wa lugha ya Kiswahili yenyewe, Watanzania walio wengi hawana utaalamu huo. Bado utaalamu tutaongea na Mr. Mohamed Mwinyi ambaye ni mstaafu BAKITA, ambao ni baraza la Kiswahili la Tanzania. Tumsikie mzee wetu huyu atuambie Kiswahili ufasaha wake na matumizi kama lugha taifa, afu tarudi kuongea na nyie wa Tanzania. Napozungumzia lugha ya taifa, ni ile lugha ambayo inatumika katika matumizi rasmi ya taifa. Nikizungumza matumizi ya rasmi, maana yake serikalini, kwenye vyama na kwa wananchi kwa jumla. Ni lugha inayosaidia kuunganisha jamii katika taifa lolote lile. Kumbukumbu zinaonyesha kwamba wale waasisi wa siasa za nchi hawakuwahi kutumia mkalimani katika kikao chochote cha uenezaji wa sera zao miaka hiyo ya 50 wakati wanahangaikia kutafuta uhuru wa nchi hii. Baba wa taifa, wakati tumepata jamhuri mwaka 62, kitu chake kikubwa alichokifanya ni kuhutubia bunge kwa Kiswahili. Watu hakutarajia kabisa, kwa sababu baraza la mawaziri lote, kwa kama una historia nzuri ya nchi hii utakuta zile hotuba za bajeti za wakati ule, waziri fulani anatoa bajeti yake kule, zikuwa zinatolewa kwa Kiingereza. Lakini yule mheshimiwa alitoa hotuba yake ya kwanza ya jamhuri kwa lugha ya Kiswahili. Watu sasa pale ilikuwa ni kama ndio msingi wa, au yule msumari wa kupigilia umadhubuti wa kile tunachokusudia kuhusu lugha ya Kiswahili. Pamoja na mawanda ya matumizi kuongezeka, tatizo lipo. Niambie, tatizo liko wapi? Sera zetu kidogo zimekuwa hazikuwa madhubuti sana juu ya lugha ya Kiswahili. Wakati tulipopata uhuru, alafu miaka ya 70 pale mwanzoni, kulitolewa waraka kabisa wa kuhimiza matumizi ya Kiswahili mahala pa kazi, kwenye mashirika, na Kiingereza kitumike pale ambapo hapana budi. Lakini kinachowabugudhi watu ni kitu kimoja. Wamezoea. Unajua ukitawaliwa unajenga mazoea. Kuna swala la kuhisi kwamba ukitumia lugha ya kigeni ndio umemaliza kila kitu, wakati ni kichekesho. Vijana tusijidanganye kwamba tukikumbatia lugha ya kigeni ndio tumefika. Ila tu na sana itoa mimi kwamba jitahidi kuwa na lugha nyingi za kigeni kadri uwezavyo kwa manufaa yako. Tumetoka kumuona mheshimiwa mzee wetu Mohamed Mwinyi ambaye ni mstaafu wa baraza la Kiswahili la Tanzania akiongea huku na kutukumbusha tulipotoka na umuhimu wa hii lugha. Na nilikuwa nimekaa hapa nikaona huyu kijana amevaa shati yake inaitwa Jemu Soma. Perfect Vision High School ya Ubungo. Kwa hiyo maana ya perfect vision nini? Watoto watukutu shule, si ndio? Ndio maana yake. Ah, sasa si ujui maana yake nini? Yeye angeandika kwa Kiswahili mzee wangu, angejua, kwa sababu huyu unajua elimu ni hata jina la shule anayosoma ina maana. Ni kwa sababu yeye mwenyewe kwanza hajafundishwa shuleni, alafu ni tofauti. Labda mimi ningetoa maoni yangu kwa serikali. Labda kama wanaona basi hawataka kutupa Kiingereza, basi waweke baadhi ya masomo pia waweke kwa Kiingereza. No, kwa hiyo wewe unabadilisha dhama nzima ya mada yetu. Sio unaongea kuhusu lugha ya taifa. Natoa maoni, yani maoni. Kwa hiyo wewe unapendekeza kwamba kama wanashindwa hata viongozi wenyewe wa serikali. Kwa sababu hata kutizama bajeti. Bajeti ile inayoandikwa ofisini na wizara inaandikwa kwa Kiingereza. Umeona sasa? Waziri akichukua kwenda kusoma bungeni anasoma kwa Kiswahili. Lakini ukija kukifuata kile kitabu kilichoandika bajeti kimeandikwa kwa Kiingereza.
umeona nikuonesha kwamba hawataki kukiachia Kiingereza. Mtaani watu wanaisia pia. Hebu tuende mtaani tuwasikie alafu turudi na kuendelea na mada. Dala dala nana moka ise tulia joje kitengeze sa tupate. Lugha ya taifa inatambulisha taifa. Inatambulisha kwamba kwanza sisi ni Watanzania. Kwetu sisi lugha ya taifa inasababisha mshikamano na upendo mkubwa sana. Kiswahili hatukichukulie kama kivile unavyoona. Mtu akionekana anaongea Kiingereza anaonekana anajua. Tunapotumia Kiswahili pia itatutambulisha katika mataifa mengine kwa sababu tunaonekana kwamba Watanzania wanaongea nini? Kiswahili. Lugha ya taifa inatambulisha taifa. Kama kitu chako mwenyewe ukipendi, hamna mtu mwingine anaweza akakipenda. Kwa hiyo tutakiwa tuanze Kiswahili kianze kwetu sisi. Na kiendelee katika nchi tofauti tofauti. Nyuzi za kitaa ata nyuzi za superstar kila kona tapita chakita kubarisha tu. Tani tumewapata sasa mada imeendelea. Kitu kikubwa ninachokiona nadhani ambacho kinatusumbua labda ni swala zima la utandawazi. Ambalo imefika mahali kutokana na ile hali ya kuathiriwa tunaona kama vile yani pasipo kutumia Kiingereza yani bado tuko nyuma kimaendeleo. Tunajiona kama hatujafika. But inatoka wapi hiyo? Kwa sababu wa China nao mpaka vitu vyao wanakuandikia Kichina, hawajui wakiexport Africa wakitoa Marekani utanua kama bidhaa mswaki ndio kwa Kichina. Ni kwamba yani tunajiona kwamba Kiswahili ni duni. Yani wanavyoona wao kwamba hakiwezi kuleta maendeleo yoyote. Kwa hiyo ili tuweze kuwa sawa na Marekani, si sawa na Uingereza, kwa inabidi tutumie Kiingereza ili tuweze kuwafikia wao. Yes. Kwa nini wenzetu wa China hawakufikiria? Sasa wa China unajua tuko tofauti, labda unajua kuna kama sika ulimbukeni fulani hivi mimi naona labda yani kakuta kufikiria kwa makini. Kuona kwamba uthamini kile kitu ulicho. Unajua mtu yote ukiwa na kitu lazima ukithamini. Ukithamini ndio kitathaminiwa na watu wengine.